Yeah, kulikuwa na hiyo challenge, walikuwa wanafanya kitu inaitwa merry-go-round, ama hii mambo ya kusema wamama wako na chama ama nini, ukumbe wanatumia hiyo kukeketa, lakini tulikuja tukigundua na hiyo maneno imeisha, na tukapata tena challenge nyingine baada ya kugundua kuwa wanafanya hivyo kwa chama, ikawa pia kuna tumegundua pia kulikuwa wanafanya, lakini ni miaka 3 iliyopita, tulikuwa tumegundua walikuwa wanafanyia watoto wadogo like 9 years below, wanafanya wakiwa wadogo kwa sababu watoto hawajua na wanaifanya kisiri.